Habari za mchana kutwa. Jina langu ninaitwa Tabu kwa Dilema. Ninakuletea utabiri wa hali ya hewa. Karibu ujiunge nami. Hali ya upepo nchini ni wa kawaida kabisa. Unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, hali kadhalika ziwa Nyasa pamoja na ziwa Tanganyika. Lakini hali ni tofauti kidogo katika upande wa ziwa Victoria, ambapo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya baridi zaidi kwa nchini inatarajiwa kuonekana katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9 mjini Njombe. Wakati hali ya kesho, maeneo mengi tunatarajia yataendelea kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua, isipokuwa maeneo machache ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia, ambako tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Lakini upande wa ziwa Victoria, hususan maeneo ya Geita pamoja na Kagera, tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Asante kwa kuwa nami na usiku mwema.